wananchi wa Mount Kenya, mshikilie Kashagwa. Wachana na hii wabunge hii wenye nasikia wao ndio walikuwa mstari wa mbele wanatumiwa na Ruto kuimpichi Kashagwa. Eh? Kimani Shungu akiwa mstari wa mbele. Na mimi wacheni niwaambie nyinyi wabunge. Eh? Nyinyi wabunge. Wacheni niwaambie. Mwambie hawa. Nyinyi si wengi. Nyinyi si wengi kama sisi wananchi. Tunataka Kashagwa aendelee na kazi yake na ubaya yake hiyo mpaka 2027. Tutakubaliana na hiyo. Na ni kama mtaimpichi Kashagwa, wote waende nyumbani. Kwani Ruto anafanya nini? Sasa kati ya Kashagwa na Ruto nani mporaji mkubwa? Ruto. Mimi sijaona makosa ya Kashagwa. Kenye mnakulana huko kama ni pesa, kama ni viwanja vya ndege. Kiwanja ndio naleta shida. Sisi hatutaki kujua. Lakini hii Kenya ukweli, wacha ipaki ukweli na iishi kuwa na ukweli. Kwa hivyo wa Kenya, tukue werefu 2027. Tuamuke mapema. Hii chama cha UDA home sokoi asubuhi na mapema. Mtu wa kwanza atakuwa Samoei wa Ruto.